Erofano, shamba bata. Southern province, kwa ploti ya blue, ndio maliyo mjuro anatoka. Jabadilika bado niko fuck manjege. Fuck what the point is, even before COVID-19 ilikuwa heavy smoker. Kenye litufanya mabroni kikoro. What are you saying? What are you saying? What is he saying? This one should I do? Msichana miswezi kufeed for free, badaye utanipatia nyama. Avoid those people. Life is full, it's not for lazima. Mambo ndio hiyo. It was at this moment that he knew. Hold up. He fucked up. Wait a minute. Women. Hey, bro, ni aje? Naona nazurura zurura huku. What? Ushike hicho ani ukifika pale uniletee na nyama ya dhati. Alafu mbao iko juu utajisort. Ai! Yaani umenipa mbao. Bro, wewe unakuwa mkerin. What are you saying? Umenipa mbao. Kwa hiyo ama si seri ni scary. Ama. What? Hold up. Wait a minute. Hey! Jesus! Hey bro, kwani demu wako amekupa shopping list? Ah bana, sio demu. Ama ni bili ya demu amekula kwa restaurant. Unajua ba demu sikuiza nakula bili natoshana hivi. Bro, kuna ka bet hapa kakopa. Oh, ni bet? Saki yanguke. Bro, unanalyze hizi odds zote na hata ujui kama ziko sure. Bro, ingia kwa nini Play Store. Hizi ni nini unafanya hapa? Technology iko juu na wewe uko chini. Kwa sure na hii story. Ingia Play Store. Buni cheki. Andika VIP sports analysis. Hebu anza kuidownload ndio nikuambie kuihusu. Unataki naona network iko low but e hub haiko low. Hiyo ishaingia. Ishaingia bu open. Ndio hiyo. Check your odds leo, check your odds leo. Washaekelea odds leo na ni sure. Wewe hizo zako huko unajua kama ziko sure. Anakuambia kwamba ushinde na wanaume, ujui hizi vitu. Wewe kazi yako unashinda na madem. Na mbona sijawahi? Ukadulia wapi? Ukadulia wapi? Maliza kwanza. Aya, 5 times 3 ni nini? 5 times 3. Ah, and I'm wishing last. Lazima maliza na swali. Swali ni ngumu, nipe ingine. Fanya 6 plus 2. Si useme hapo answer. Si 6 plus 2 ni 3 ndugu hii. Ah, tuweke hapo. Eh? 1 plus 2. Tuweke hapo 1 plus tumetuili. Wacha ujinga, 1 plus 2 ni 11. 11. Oh, 11 kama familia yetu. Shika sasa, leta mandazi yangu. Haya, ni yake basi kwa mwisho. Mwisho. Hiyo maswali ilikuwa mingi. Weka hapo. Mpe ya kesho. Hiyo ngine ni ya kesho. Hiyo ngine ni ya kesho. Weka hapo kwa mfuko. Sawa. Tupatane. Sawa. Oh, yeah.
Swali form 1. Hebu tushave unjike mandazi. Yaani form 4 ndio utegemea baba yako unategemea form 1. What? Oh my god. Oh, hell no. What the fuck, man? Yeah. Show us all. Kwambia Man Unity mkubwa. Imagine tumeuza Fred. 7.6 million euro. Nilikwambia siku moja utaomoka. Hebu nilipele deni yangu ya 3 so. Nilikwambia utaomoka siku moja. Hata niliongezeka deni ka 3k juu hata sijalipa rent. What? Ni moja sana. Kwa hiyo namba yangu ya Facebook 0798. Na hata unajua kaka tutoka jirani kama mzuri sana. Ile jambo nilipewa nikoche. Kamaziosha zitakaa white kama hii t-shirt yake. Unapenda kula nini? Mimi napenda kunywa uji. Nikishakunywa uji nimeshatosheka. Uji peke yake? Ukikunywa uji unatosheka? Mimi natosheka. Haupendi KFC na vitu kama hizo? Unajua mademu kuja vile wanapenda kukula KFC na kwa expensive. Unajua huyu ni affordable sana hadi saa hii. Na ni kama Safaricom. Is the better option. So nilikuwa nakuuliza, alafu kukwenda hivi unaenda na magari ama ni nini? Naenda na matatu. Unapenda matatu? Haupendi gari? Unajua mademu huku nje wanataka Uber na gari sivyo ni nini? Kwanza huyu ni mzuri sana. Acha nikuulize, uko na boyfriend? Mama hata dienda hivyo niko joya. Hii kumi umeambiwa na mamu uendea Pampas. Hauna mguu? Sina mguu, ni kwani mimi mtumani? Shika. Mwane, shika. Shuka ndio hiyo. Hebu kuja. Hebu kuja. Nini? Nikojea hapa sawa. Vaa hii. Hika nini? Vaa hii. Nini? Mimi nimesema hivyo, vaa hiyo. Kwani nani huku? Nataka kusikia hiyo pesa vaa. Aya, good girl, shika. Atuna kunituma sinipe hivyo. Hivyo wanda nimesema. Ni mama yako ama kutuma. Hei, weshi yako. Hei, weshi yako.